Demokrasia, vyama vingi vya kisiasa na mara mwisho kuambatana na katiba mpya ya Kenya. Mbele ya bwana Kivuitu, Rais Moi alikabidhi cheti cha kuteuliwa na chama chake cha KANU. Fomu iliyojazwa inaonyesha jina lake, sehemu ya uteuzi wake. Pia alitoa fomu zilizotiwa sahihi na zaidi ya uandikishaji kura chake. Please do your utmost to make sure that free and fair election is carried out without favor. Never temper the wishes of the voter, wherever he may be. He may be or she may be an illiterate, but please make sure that the wishes of every voter is accepted.